By Monday it should be visible. Sawa. Mheshimiwa. Yes. Tungefanya tirie mheshimiwa. Yes. Area kona ivalia. Yeah. Ukawa nawe. Sijawahi nimejulia hapa kwa site lakini kwa kulingana na mimi nilikuwa najua ni 1 kilomita maana hiyo ndio tuliagana na hiyo ndio niliambiwa itawekwa. Kwa hivyo sijui kwa nini imekatwa, maybe imekatwa imepelekwa mahali pengine kama hizo zingine zinasemekana zinawekwa na hiyo that's a very bad interference. Hiyo ni mbaya kabisa because it was 1 kilomita. Hiyo ni mbaya. Na nitauliza tu kwa nini limepewa 5 garden meters. Niko na barua zile ambaye nimeandikia hata wasiri wa barabara mashari aliyekuwa kwa bereni nikiuza hii barabara. Nataka kusema hivi. Ni vizuri tu kwa sababu hata hizo 5 kilometers, 500 meters itasaidia mahali. Maana actually hata kuanza pandini mimi nilisema ianze pandini. Maana huu ndiye mlima pandini kuna temporary kidogo. Kwa hivyo, nataka kusema hivi, mali itapaki mali hiyo 500 meters itapaki kwanza. Nitawawekea mara yote mpaka kule kwa ramire ingine kule kamiu kule. Na hii pia njia kuenda mpaka kwa kabuga. Na niseme hivi, Mungu akisaidia. Hizi barabara mbili hii kwa kabuga na hii ingine itapaki hapa. Hatutafika 2026 kabla ijapata rami. Maana na isukuma. Hata kama kuna siasa tu sioja. Lakini,
mwenye atafaidika ni mwananchi, sio wanasiasa. Kwa hivyo hata kama uwezi kasirika na utorokee kasi yako. Kwa hivyo mimi nitaendelea tu kufanya kasi yangu, nisukume vyenye mimi najua, to make sure that watu wa Kamiwa wamefaidika na hizi barabara. Eneo hii ukiangalia, my friend, ukiangalia nyumba kama hii hapa, hii ni standard ya nyumba ya town. Inakuonyesha kabisa eneo hili ni town kabisa. Na hii barabara ikishatengeshwa, watu wataanza kutoa rasilimali sawa huku kupeleka huko kwa supermarket, kupeleka huko town bila kusumbuka. Kwa hivyo kupata rami hapa ni ya muhimu sana. Sana. And actually it is wrong due kwa sababu hapa kunatakiwa kuwa na rami. Kwa hivyo tunauliza hata serikali kuu ikifikiria isikulete ikikutukatia, tungependa the remaining 2.3 kilometers iwekwe yote sasa. Maana sasa hiyo ukiminus 5 meters itabaki 2.9. Tu hizo imebaki 2.9, hatutaki iwekwe pache, sasa tunataka iwekwe yote iishe. Then tufikiria mambo ya ring road zingine. Na wananchi wa hapa town, mjambo. Yeah, kwa majina ni Master Gatoku, Deputy County Commissioner, wenu hapa Embu West. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa ile bidii amefanya ndio aweze tuweze kutengenezewa barabara. Na director, tunaamini ya kwamba mtafanya kazi ambayo inafaa. Unavyojua tukiwa na barabara mzuri, kutakuwa na security itakuwa top notch kwa sababu tutakuwa tuna respond haraka haraka. Ndio. Yeah. Na nyinyi pia biashara zenu sita na nawili kwa sababu ya vile mtaweza kufanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo vile mmeambiwa na wengine, wacha tufanye kazi, wacha tu sipotelee kwa pombe na maneno mengine mbaya. Sawa sawa. Na mtusaidie pia kuweka usalama. Sawa sawa. Mimi naitwa John Murethi AKA mwalimu, na mimi ndiye chairman wa Lagamo Picking Bay, ambayo ndio the next picking bay hapa hivyo. Inaanza hapa Dubai, baka pare karibu na cooperative hapa kwa junction. Yangu kwanza ni kushukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma pande hii ili kututengenezea hii barabara ambayo iko nyuma yetu. Tuna sisi kama jeshi tuko na jina ambayo tumeipea, tunaitanga barabara ya KWS. Ukisikia hiyo sasa ndio hii. Na tunashukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma kuja kututengenezea hii barabara. Imekuwa hivyo kitusumbua. Mimi hata kuna wakati last season ya mvua nilianguka pale kwa kona. Pole sana. Kutereza. So imekuwa ikitusumbua miaka mingi, over the last 20 years. Imekuwa tu hivyo. Kwa hivyo ikitengenezwa itakuwa ni faida kwetu sisi kama waendeshaji wa pikipiki, maana sio vizuri sana kuangusha customer. Mtu anasikia vibaya sana wakati umetereza, umeanguka. Kwa hivyo nashukuru mheshimiwa kwa sababu ya kujituma pande hii kututengenezea hii barabara ya KWS. Sasa kuanzia ikishatengenezwa, ikiwekwa rami, sasa sisi mambo yetu itakuwa sawa, itakuwa chonjo. Pia nashukuru mheshimiwa. Kuna wakati mwingine niliongelesha huyu SWAT ambaye ni mmoja wetu, nikamwambia kumbusha mheshimiwa, bado tunangoja ile promise ya license. Na sasa nimesikia ameongea hilo jambo na mimi nimefurahia sana. Na ninaamini ya kwamba jeshi ya boda ambayo iko hapa pia imefurahia, kwa sababu wale ambao hawana license sasa watapata nafasi na wataipata. So yangu nimeshukuru sana mheshimiwa, uendelee kujituma hivyo hivyo, usikuwe na wasiwasi. Sisi tunaangalia, tuko na macho. Hatuhitaji kuambua tuangalia. Tunaangalia na tunaona mahali kazi iko. Mimi naitwa Njoke ama David, na mimi ndio mwenyekiti wa Eco Taxi hapa Emco. Langu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi ambaye sio mwanasiasa sana. Sababu huyu ni mtu ambaye anajua kutofautisha nyakati za kufanya kila kitu. Mheshimiwa Mukonji amefanya mambo ambayo imeshangaza kila mtu. Juzi wakati siasa imeisha, tumemuona amejituma ili ya ukweli. Na utaniruhusu mheshimiwa nitaje mawili matatu ambayo mimi ni mshahidi ya kwamba umeyafanya. Kila mtu ameona pale katika mashule zetu amekuwa na ile program ya renovation. Ni kweli ama si kweli? Tukitoka hapo, kuna jambo lingine la maana sana amefanya
kupitia ofisi yake. Nayo nimeona juzi amefanya ile maneno ya basari. Tumpigie makofi tena. Sasa kwa hayo machache mheshimiwa, nataka kukushukuru tena kwa ajili ya hili jambo umekuja kulifanya hapa mbele ya hawa wananchi wote. Nikitumai ya kwamba bado utaendelea hivyo hivyo na hiyo hali yako ya kujituma. Mheshimiwa, tuko na vikundi mbalimbali hapa. Na nakwambia tuko nyuma yako kidete. Asante. Tumekushikilia. Thank you. Na kwa maana sisi tunasemaga waembu. Wageso ni kire mugambo wao. Wakio. Brother tia utindo kima kwa ni isonisio. Na tondo wanandundu. Ega tinda ya kiga ambavaria. Na kide tutikuwa wanura kukendaga. Liu tiga mundu wetu utindo kiguo atitakore nyenya. Tuko nyuma yako na tutakushikilia. Kwa majina naitwa Engineer Derito, Media Deputy Director wa Kenya Urban Roads Authority. Leo hii tumeleta contractor yule atafanyia kazi ya CBD 17 kilometers. Kazi yenyewe itakuwa kusafisha mitaro, cleaning of drains, pothole patching, ndio mkiendesha bonda mnaenda mzuri na ofari. Mahali itakuwa baya sana, tunaweza ongeza rami. So atakuwa anafanya 17 kilometers, asafisha mitaro, afanye pothole patching mpaka town yote ikuwe smart. Atachukua barabara kama vile Bruvare, Daras na hizi sasa za mamagina hapa ndani. Lakini juu ya resources hatuwezi fanya yote pamoja, so tunafanya kulingana na uwezo wetu. Na vile mheshimiwa amesema, wakati contractor amefanya kazi ameelezewa jaribu awapatie kibarua, wale hawana kibarua. Nanyi mkubali kufanya kazi na msikuje kazini kama mume. Sawa. Haya makofi yake director CBD kwenda. Ni yote ya town zote. 17 kilometers of CBD hapa town. Tumechanga pesa, tumetafuta pesa, tumegonga milango, tumepata pesa ya kuinua standards za barabara zetu za CBD zenye nyinyi watu ya boda na watu ya taxi na watu ya town wanatumia. Kwa hivyo tumeleta pesa na pesa iko tayari kufanya hiyo kazi. Na tunataka standards za barabara zetu kwa contractor zifanywe jinsi ambavyo zinaweza dumu na zinaweza kaa vizuri. Kwa hivyo tutakuwa very keen kuhakikisha hiyo kazi imefanya vile tumesema. Na tunahakikisha hata zile material unatumia zingine zisaidie watu wetu huko. Usitoe maneno ya mchanga, maneno ya sand, wacha itoke hapa. Kama ni transport, ukiweza pea jeshi yetu ya malori pale, diyo pia iweze kubenefit. Kama unanunua kitu yote kama chuma ya kuweka drainage, tafadhali hakikisha umechukua kwa our warehouses huku na go down zetu. Lakini usizambaza kwa watu wengi, tunataka kutengeneza mabilionea wengi. Hatutaki mtu moja okote all the wealth ya Embu, abaki sisi zote ni maskini. Hiyo tumekataa. Sawa sawa. Lakini ya muhimu zaidi ni kuhakikisha hii area yetu tumepandisha standards za living. Ili ukiingia Embu town, unajua hakuna mahali unaweza ingia kwa shimo, unaenda mahali mzuri ambapo utakuwa unafurahia. Leo tunaleta si ya mkunji. Hii maendeleo ni ya wananchi. Kwa sababu wananchi walichagua mkunji. Si ndio? Walipochagua mkunji, walikuwa wachague mkunji awaletee maendeleo. Ama hiyo maneno inaendaje? Sinaenda hivyo. Na mimi kwa sababu mlinituma kule bunge, na mimi kazi yangu nafanya kuhakikisha kazi imeendelea vizuri. Ile kitu nawaomba ni kuhakikisha nyinyi kazi ile inafanywa mnajua ni ya nani. Nimeona watu wakitaka kuleta confusion. There is a very big difference between county government na national government. County government tunaikatia keki yake before tugawe budget ya national government. Pesa inakuja huku, pesa mingi inafika huku. Na wanaambiwa mtengeneze budget yenu, mtengeneze mabarabara, mtengeneze masoko, mtengeneze ECDs na pesa ile mmepewa. Alafu kule national government, mahali mimi nakaa katika National Assembly, mimi nabaki pale kuvuruta vitu
ziweze kukuja hii upande kutoka kwa national government. Kwa hivyo network ile tunataka, ile network tunataka ni watu wajue na watambue kazi ni ya nani. Na mimi sina shida na mtu kusema hii project, hata mimi niliomba hii project hapa ni ya national government, lakini pia mimi nilichangia ikuje, lakini pesa kwenye imetoka ni national nini? Kwa hivyo haiwezi in any possible way, hakuna vile kazi ya national government inaweza kuwa ya county government. Kwa sababu sasa budget zingine zitaanza kupotea. Ama ni aje? Sindio? Na it is very important tujue umechagua mbunge umemtuma Nairobi. Umechagua MCA hako area. Umechagua governor hako area. Umechagua senator umemtuma Nairobi. Sindio? So hiyo network ni mzuri. Na ndio maana tumesema hizi project, I want every single leader. Ukipata barabara hata kama ni ya national government inaundwa vibaya, pigia Mugonji immediately. Kwa sababu pia wewe as a leader unavaa kuangalia kama kazi inaendelea vizuri. Lakini waje ijulikane imetoka wa? Wapi? Hiyo ni muhimu ama si muhimu? Kwa hivyo nikisema hii soko kubwa hii, hiyo ni ya national government, hakuna mtu nimetusi mimi. Nikisema ile stadium imejengwa na pesa ya national government, kuna mtu nimetusi? Si ni ukweli? Kuna mahali nimedanganya? Nikisema vizuri sana ya kwamba hii barabara tunaanza leo inatengenezwa na national government, kuna mtu nimetusi? Kuna mtu nimedharau? Si ni ukweli? Na tutasema hivyo mpaka maneno ieleweke imetoka wapi. Mimi ndio the patron na mimi ndio champion wa national government project katika constituency yangu ya Manyatta constituency. Na nitakuwa sifanyi kazi yangu kama siangalii project za national government zinafanywa aje huko. Ama ni aje jeshi yangu? Sio ni ukweli? So vitu zieleweke, mimi kazi yangu si kujenga shade za bodaboda. Hiyo ni kazi ya MCA. Kwa hivyo hiyo ileweke, mimi kwa budget zangu zote hakuna mahali naona ati naweza weka shida ya bodaboda. Ile vitu mimi nafanya kama bodaboda napata wako na shida, mimi utoa kitu yangu ya mfuko yenye nimekaziwa nayo, yenye ninanyima my sons, ili niweze kushare na watu wenye walinipea hiyo jobo. Kwa sababu pia nyinyi ni wadosi yangu na mlinirukisha mto ile wakati mnafaa kunirukisha mto. So mimi nitaendelea kujituma hivyo hivyo. Na nikijituma, nyinyi msisahau ya kwamba mkuwe macho mkiangalia wale wanafanya kazi. Kwa sababu hao ndo watu wanafaa kusukumwa juu, wanapanda mpaka wafike ile kiti ya urais. Na si mwingine ningetonga mkoji. Ama ni aje? But kuna program mingi sana ziko mbele yetu. Already in the CDF, kwa sababu siwezi jenga sheds, mimi nimeweka 3 million Kenya shillings. Hiyo pesa ni ya kufunza watu ya boda maneno ya kupata license. Nimesema mwenye ako na license ya boda na anataka kuupgrade apate ya gari, mimi nitalipia yeye na nitahakikisha amepata. Ule mtu ako na license, ana license na ako na boda na anaendesha boda, naye yako na nafasi ya kupata license ya kuendesha boda, na hiyo itatoka kwa ofisi yangu. Na hizo ni conversations zenye tutafanya, tutaongea huku tuhakikishe iko sawa. Sasa